Huyu mama Karona atakuwa naomba pesa kila siku. We, karibu ni smile. Sasa hii simu ni nini tena sasa? Daddy? Eh? Mimi naendelea hapa. Wewe ni kababa. Ndo zaji. Wewe ni kababa. Mimi ndo zaji. Mimi ndo zaji. Wewe ni Morio. Baba hebu tulia. Ala, mimi. Bana mwambie. Kitu iko hapa hata utawezana. Ala, bana. Hizi ni gani mama ameanza sasa? Eh, daddy hebu kuja. Sawa, sawa. Huyu atajua. Haya sema mama. Nataka unisaidie ku kupiga screen picha. Kupiga picha screen? Kupiga screen picha. Saizi ni gani? Kuscreenshot. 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 Sawa basi leta. Ndio hiyo. Sai ni simu gani hata ina screen ya kushot? Acha nijaribu kitu. Hala? Wewe na usiniharibie simu. Haya. Papap. Papap. Unafanya hivi. Fungua alafu ufunge. Papap. Papap. Pass. Papap. Si lazima useme papap. Papap. Si lazima useme papap. Papap. Mom. Papap. Si lazima useme. Enda, enda, enda. Papap. Jibambe. Karibuni, Mugambi. Mugambi. Mazi nyumba kwa mwana tana kujanga homba. Zata mtu hezi tulia hata kidogo. Unakaa tu hivi chini ushaitwa tena. Mimi nitakuwa nakaa shule man. Yes yes I'm coming. Kani ufundi afiki? We tulia hapo nakuja. Weka vizuri bana. Wote ni akina nani? Ni majirani. So ni wageni. Haya acha nijipe shughuli. Ala unajipa shughuli na wewe ndo shughuli? Mimi ndo shughuli aje. Oya boss. Taka unitengenezee TV. Mimi si fundi. Haijazeeka nikavumbi vumbi tu. Mimi si fundi. Ama nikuachie nikujie saa ngapi? Hata ukiacha buda mimi si fundi. Na ikujia saa 10 kwa imetengenezwa. Mom, papa, acha hata mimi nikuachie simu nitengenezee. Husiki mimi si fundi nikujia 4. Haya, mimi niko na laptop. Na pia kuna CPU hapo unaweza angalia angalia. Mom ni inaendelea hapa. Hey, papa, mimi nataka unishone kiatu kukanyangia story. Hii saa yangu inaonyesha saa ya jana pekee. Ala. Kama hii saa mbili ni saa mbili ya jana. Si masaa ya jana ni masaa ya leo pia. Bana mimi nataka saa ya leo. Haya ngoja kesho usome saa ya leo. Ati? Toka nje. Gari kwa hapo chini. Sasa ulisikia pia natengeneza magari? Ichangamkie. Mom, ai wewe ni genius, mtengenezee gari. Yaani John nimemfunza kuscreenshot. Ameenda kuambia kijiji mzima mimi ni engineer. Hey, niliza genius. Wewe changamkie nywele. Nani amekwambia hapa ni kinyozi? Wewe bana nachelewa interview. Mimi nataka uroge brayo anipende. Sasa nimekuwa ta mchawi. Pana, basi nifunze kumanifest. Mimi nataka haga. Ati? Au! Si mmesema mnatengeneza vitu, mimi nataka haga. Hatutengenezi haga huku. Sasa nikujie kesho ama? Njeri toka nje. Lakini Njeri toka nje. Ai, mahaga nyinyi. Halo. Kuja tu na shida zako zote. Wewe kuja nazo atatengeneza. Yaani mam nangangana kutoa tu kwa nyumba wewe unapigia wengine. Na uharakisha ameanza kukasirika harakisha harakisha. Mam, nataka unifunze kupika wewe endelea kutaka. Nataka nguvu za. Ati? Nataka nguvu za kiume ba. Ati? Nataka nguvu za kiume. Huyu si ni bwana ya Karo? Hata mimi sinanga. Na umenitangaza bure. Buff. Ndio maana Karo anakuwa amekasirika kila wakati. Nataka unijengee nyumba. Kwa serious wewe? Kwanza ni mama yako ameniambia. Aki mom. Wewe na wewe. Umesomea engineering, architecture, ujengo na ujenzi. Tena umesomea Harvard. Oops. Mom si unajua niko KU. Lakini. Lakini nini? Lakini si KU ni kama Harvard ya Kenya. Enyeo kuna point. Umeamua unajenga ama ujengi? Boss mimi sikujengi. Hii ni emergency bana. Ni nini sasa? Naumwa na kichwa man. Pole. Ati pole. Mimi si daktari. Mimi naumwa na nyuma ya magoti. Ni ujasikia mimi si daktari? Makwapa. Makwapa imefanya nini? Inanuka. Saju inanuka. Si nimesikia watu wanatengenezewa vitu huku. Enda uoge kijana. Ai Taliban za ogangi. Kwa meme. Exactly. Kwani hujui jokes? Ai. Enda uoge kijana. Lakini toka nje. Baba. Yaani mama nimekufunza. Shughulikia wageni. Nini mbaya na huyu? Huyu ni bro yangu aling'oka meno. Ling'oka meno akifaya ni aliuma nje. Aliuma nje hadi akang'oka meno. Aliuma nje hadi akang'oka meno. Mom, yes my genius son. Nimekufunza ku screenshot. Sasa nimekuwa engineer, nimekuwa daktari, nimeenda Harvard. Screenshot ni kitu complex. Kitu complex wapi? Hata mtoto anaweza fanya hiyo. Sasa unaniita mtoto? Pana si hivyo. Unaniita baby girl? Baby girl? Mbona nikuite baby girl? Mnatusaidia ama? Ebu nyamaza na wewe. Kwa genius siku moja ukaanza madhara utudogo. Nimejiita genius sangapi? Wapi ule zaji mwingine?
Dadi, daktari is here. Dadi. Ai, ukwangi daktari? Ulia kababa. Dadi, sumalizia hawa watoke hapa. Say no more. Nani huyo ameuma nje? Nijikute nikiwa ifunzana kitu ingine kwa hii nyumba aki. Test on a PS2 man. Cause you go class 1 or 2. Lakini yenyewe imeishi sana bana. Kampuni gani? Panasonic. Toto 2 wa 1 na jua juu hiyo. Tari kubwa.